Idhaa ya Kiswahili. Sauti ya Afrika. Lusaka, Zambia. Raia wa Zambia wamepiga kura hii leo katika uchaguzi mkuu kuamua kiongozi wa nchi hiyo kwa miaka 5 ijayo. Rais wa sasa Hakainde Hichilema anatetea sera yake ya kiuchumi kushawishi raia kumpa muhula mwingine kuongoza. Takribani wapiga kura milioni 8 walifika kwenye debe la maamuzi, ambapo pia walikuwa wanachagua wabunge na madiwani wapya. Tume ya uchaguzi imesema matokeo ya uraisi yatatangazwa Jumatatu wiki ijayo. WHO, Ebola. Mlipuko wa sasa wa homa ya Ebola unaelekea kuwa mpya zaidi kuwahi kushuhudiwa, limeonya shirika la afya duniani WHO. Afisa mkuu mtendaji wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameambia waandishi wa habari kuwa kuna tishio la mlipuko wa sasa kupita mlipuko uliotokea Afrika Magharibi na kuwaua watu 11,000. Mlipuko wa sasa nchini DRC umewaua watu 2,000 huku wengine 4,300 wakiambukizwa. Mlipuko huu ulitangazwa hapo mwezi Mei, lakini maafisa wa afya wanaamini ulianza hapo Februari mwaka huu. Mkuu wa shirika la WHO kanda ya Afrika, Dr. Mohamed Janabi, amesema homa ya Ebola ilianza kusambaa mwezi Februari mkoani Ituri, lakini maafisa wa afya walitibu dalili za malaria na homa ya tumbo. Homa ya sasa ya Ebola inasababishwa na kirusi aina ya Bandibugyo na haina chanjo wala tiba. Al Obeid, Sudan. Jeshi la wanamgambo wa RSF nchini Sudan limeanzisha mashambulio dhidi ya mji wa Al Obeid uliopo jimbo la Kordofan magharibi mwa nchi hiyo. Walioshuhudia mashambulizi ya sasa wanasema wanajeshi hao walitumia droni kulenga mji huo na kudhibiti tena maeneo walipopoteza majuma ya karibuni. Watu 2 wamefariki dunia na makumi kujeruhiwa baada ya droni 8 kulenga mitambo ya jeshi katika jimbo hilo la Kordofan. Mjini Khartoum, wakazi wamesema kumetokea shambulio la droni mara ya kwanza tangu mwezi Mei baada ya jeshi kutoa mji huo mkuu. RSF haijakili kulenga Khartoum na jeshi la nchi halijatoa taarifa yoyote. Katika majuma ya hivi karibuni, jamii ya kimataifa ilishinikiza RSF kutolenga mji wa Al Obeid ambao unakaliwa na raia nusu milioni, huku 100,000 wakiwa wakimbizi waliokimbia maeneo mengine yanayokumbwa na vita nchini Sudan. Jeshi la Sudani na RSF wamekuwa wakikusanya majeshi yao kwa kile wadadisi wanaonya kujiandaa kwa makubaliano ya kudhibiti jimbo la Kordofan. RSF inadhibiti jimbo la Darfur magharibi mwa nchi hiyo, ambapo limeanza kubuni serikali mbadala, huku jeshi la Sudan likidhibiti mashariki mwa nchi pamoja na Khartoum. Jeshi hilo limekuwa katika harakati za kuunda serikali ya umoja wa kitaifa itakayotambuliwa kimataifa. Pande mbili ziligawanya madaraka mwaka 2019 na kumondoa madarakani rais wa kipindi hicho Omar el-Bashir. Hata hivyo, mzozo wa madaraka kati ya jeshi na RSF ulichochea kuzuka kwa vita hapo mwaka 2023, na vita vya Sudan vimetajwa kusababisha janga kubwa zaidi duniani. Hatimaye Madrid, Hispania. Hispania imepinga hatua ya Morocco kutaka kudai visiwa vyake vya Ceuta na Melilla. Mapema wiki hii, waziri wa sheria wa Morocco alitangaza kwenye runinga ya kitaifa kwamba visiwa hivyo vilikuwa ardhi ya Morocco na Hispania inastahili kuachia ardhi hiyo. Hii ndio mara ya kwanza Rabat kutoa tamko la kutaka umiliki wa visiwa hivyo ambavyo vinapakana na Morocco. Mwishoni mwa mwezi Julai, wahamiaji 72,000 walivuka na kuingia Ceuta. Wimbi hilo la wakimbizi lilitajwa kuwa kubwa zaidi kufika Ulaya kwa wakati mmoja. Watu 96 walipoteza maisha kutokana na msongamano wa wahamiaji. Waziri wa sheria wa Morocco Abdelatif Wabi amesisitiza Rabat imeshinikiza kwa miaka mingi kukabidhiwa visiwa hivyo anavyosema ni ardhi ya Afrika. Tangu kupata uhuru, Morocco imetaja Hispania kama dola linalokalia ardhi yake kinyume cha sheria. Hata hivyo, mamlaka za Madrid zimesisitiza umiliki wa Ceuta na Melilla na kuzitaja kama visiwa vikuu vyake ambavyo ilitoa karne ya 15 na 17. Hispania imeonya Morocco kuendelea na kampeni yake kudai visiwa hivyo.